Uya kuno, chamba. Chamba. Mbaka jaidzo steriki, mda kuuraiwa. Tarisa kupoto kupano wakono. Tarisa. Tarisa wano wakono kupano kumoto. Sama maplezo haisepi. Maplezo angu aru. Wana wane maplezo. Haisu haimu moto. Tora bani maplezo haku. Tora maplezo. Asunungura ndi adambu. Asunungura. Nani? Kama asunungura chesi. Kwa wana chesi. Haipa steri meti. Haya. Meti. Mbili. Tarisa huku. Asunungura. Tarisa huku. Tarisa huku. Sitano ya nika kwa huku. Doza mru ita mnu umiri. That is a visa. Irrepeated. Some of the other day. That's a chill. Phone. Mamma Mari. Phone. Mamma Mari. Salam, madam. Mamma $20. Alright. Maji, you know the maji. Is it a maji? Oh. Yeah? Ano garau? Katanga. Koyo ano garau? This. Katanga garau. Kona mambu. Mamta wakasi. Mamu shida di. Tawaraza tawaraza sata na mwanao. Mota mamta wakasi. Anamu kwa rula ikuti na bokuni kwa. Mamta wakasi. Chakwati mota ndo yoshi. Ndo zimtumi la mar. Mamu shida wakasi. Mamta wakasi. Mamta wakasi. Yeah? Ano garaji yangu. Garaji di. Ah, nisanda shika. Iwe, anti break up. Anti break.